Tukabarakutsa mu izina ry'umwami wa Yesu Kristo. Amasengesho mu izina rya Yesu Kristo. Umunezero mwinshi mukozi w'Imana kandi ni furaha nyingi kuba tunaweza gukutana. Nta gupfa kuza hano. Hakuna abanyafrika hapa hivi hivi. Mwamwe aje akibazanye. Afrika na sababu mmefika. Hari kandi ndo twabuye mu nzira. Na maana tumekutana njia. Ndio tukijeza. Kamtazana. Mukuvuga. Ili kusema. Uweraje ikigaragara nuko adasenga. Yakonekana yeye yakonaenda kuomba. Yari yambaye amatraining. Kwa nafa amatraining. Iyi ariho agenda. Wanatembea. Ubona nyine aryohewe. Ubona kama anafurahi. Ubona ko arimo akorera umubiri we. Ubona kama anatumikia mwili wake. Namutekerejeho byinshi. Ilwazi amendi. Navuze abandi bagiye gusenga. Wengine walienda kwaguru. Uyu mugabo ari hano ku mwanaume yeye anajenga mwili. Friend nawo wa kapu. Hatuna ujenga namna gani? Nawo komera. Hatuna kwa mtu wa nguvu namna gani? Ugomba gusaza. Utapasha zee. Ugomba no gupfa. Na kukufa utakufa. Nawo kwifuza kwa baganga. Hatuna gereza cha baganga wazuri zaidi. Nawo kwinda. Ibyono no. Hatuna jilinda bibi na limisha mwili. Bakakubwira bati sukari. Bakambia sukari ni mbaya. Kaya tu. Ukari. Chuvi ni mbaya. Nakaya. Chuvi ni mbaya. Ukari. Afuta na ukacha. Yeru shaka ulele. Ndugu kipenda ulele. Nushaka ukorele jinsi. Kipenda utende mengi. Uza kutengu hatu. Mwisho tu taku. Tapachini. Uza kuna nila. Takushinda. Lale chomu kawo. Tazama mwanamume. Na mwanamume anasema tuji. Kasema angejua fasi kwenye sisi tunayenda. Sasa tukajana. Angeweza kuja na kwenda pamoja nasi. Huko alihakolea ujio. Yeye alikuwa anatumikia uzima. Tukwenge turasha. Yeye hakolea uzima. Yeye alikuwa anatumikia maisha. Tukwenge turakolea ujio. Sisi tunatumikia uzima wa milele. Nukuvuga. Nikusema. Tukwenge tuzajira. Uzima mtajira. Sisi tutakuwa na maisha sio na mabovu. Chukicha tini. Vyenye na gopa. Aho tujie. Hangurisa na sisi tunaenda. Hatutakuwa na mabovu. Tukwenge. Kusema sisi. Vile tutapewa. Nitoi yifuzi. Ndio vyenye nahitaji. Magara mazima. Tutakuwa na maisha mazuri. Urufu. Na kuhusu mambo hayo. Kifo hakitakuwa. Kutoa doti ya ma mikrobi. Hakutoka tunaogopa tena mikrobi. Uje mbona ikirere cyono. Unasema ange imeharibika. Kubushiwa ukaja kuri kaona wabaye. Janaona na baba basi vitu vya kufunga makuwa na mdomo. Bali wao wanakwana. Wanapiga. Mimi wazo. Na shida. Tukwenge. Tuko. Sisi tumeshapata dawa. Nukufuga umutu ya hama. Dawa yenye kwa hapa. Umutu ni mwini Yesu. Dawa ni tana Yesu. Anga mwini ni nji. Hapa mwibaji. Yara msema. Amaraso. Amaraso imana. Damu ya Bwana. Imana ya jizi sezerano. Mungu amefanya agano. Nawa nawayo. Na watoto wake. Shaka kwa mgini sezerano lishi. Na tamu ya agano mwini. Itanu kanyi sezerano jache. Itofauti na agano la kale. Zini mbo tulirimba. Zini mbo tunaimba. Zimwe nizo mubindi bisego moja ni bizazi zingine nukuvuga zari ngiye naba nabimana batota mu bari zimba bari bafite ubumenyi buki walikuwa na ujuzi kidogo bari bafite guishuri walikuwa na kufunguliwa ki kugufi cha kwa kungali kidogo zaidi ariko twebwe lakini sisi wewe sio jibu mwisho wakati ijambi twe jose maandiko yote ninasoma na hiyo inatuonesha hicho kituma tunezewa ndio sababu tunafurahi zaidi uliya mlili ngeravuga umuimaji alisema koko kwa mbindu yungana. Kweli umefanya kwa mtoto. Mbindu ule ni Yesu. Ugeuze na tabia. Yarangiza, yarangiza uga ati. Kisha kasema. Ati kwa wapuye leo. Hivi umekufa. Na anje. Fane nao. Na mimi ni kufe pamoja na wewe. Ni ngao alichua shaka ndo kukwa. Ni kama ndo ikinyela kwa nesha kwa fane. Mimi nataonesha. Sezera nulisha. Agano mkwa. Itamu kanye. Itofale kwa. Sezera nulisha. Agano la kale. Sezera nulisha. Agano la kale. Umunu alichua kumbaka kukwa. Mtu ambaye anafanya kitu fulani. Walikuwa wanatafuta kuondoa uzinku. Unaileta. Ukaigeza kumtana. Unafisha kwenye kuhani. Ukaigeza kurusengero. Kwenye kanisa. Ndio hali ikitandro cha kama sababu walitaisha. Abatanzi baje amameza. Makuhani walikuwa wanatayarisha mimi. Kitano ya mazabau. No no baje shika wewe. Wakati hapo ndo tu. Akai chini. Akata shingo. Amaraso yao. Damu kimwagika. Anakambia leta mkono. Leta mikono ya kushi. Ya kulia ma. Ya marasa kaburi yao. Ya damu inakumwagika. Ya nangisa. Agateka na wadu. Ya marasa mata ile damu. Aka asa. Kulicha kichana. Na leta tuwa mazabawa. Ya kula umaraso. Anakara kusana ya damu. Cha kumahembe. Aka nimine na damu. Ya mazabawa. Aka jina kaini. Anafanya marasaba. Ya ikiwa.
Ubugingo bwe buzitambaho igitambo cyo gukuraho ibyaha
azabona urubyaro azarama ibyo uwiteka ashaka bizasozwa neza mu kuboko kwe amen cumi na rimwe azabona ibituruka mu bise by'ubugingo bwe bimwishimishe bimubaze umugaragu wanjye ukiranuka azatuma benshi baheshwa gukiranuka no kumenya kandi azishyiraho gukiranirwa kwabo ntabwo ari bose siyote benshi bazahamba batapewa ni ukuvuga azishyiraho azikorera azatwara azatura atatondora agakiza mefrere ukoze n'inyigisho si mafundisho ni umurimo ukorwa n'imana ni kazi mungu anafanya yawukoze ryari alifanya wakati gani yawukoze ryari alifanya wakati gani kazi ile ntabwo yawukoze umwaka ushize akufanya mwaka uliopita ntabwo ari umwaka ikaba si imyaka itanu igihe wihana wakati ulitunga iyi ntabwo ari ibyo si bibiri igihe yesu ajya gukorwa wakati yesu ajya gukorwa igihe yari ndetse na nari hariya wakati mwana kiriya frere yari ari habona igihe kuba kuri we yari atafika yari agiye kubona aliona icyaha cy'abanyacyaha igihe kuza kuri we zinatakuwa juu yake frere nawe yari akubona nawe yari kubona kubona ndiyo turabyemera tunakubari mu cyaha yabonaga zambi zajya kubona yavunye yari yabonaga bimubundikiriye igihe kuza kuri we frere hari n'ibya kasito hari n'ibya teni hari n'ibya mugabo hari n'ibya mwiyeti yesu yarabibonaga yabonaga ibyaha yabonaga ugukiranirwa kwawe njye nshimye ijambo ry'imana mbibi na pena no mu isi nasema hari yaravuga ngo ntabwo uziruka gukiranirwa kwawe makosa yawe ese azagira efuperi kugira ngo abyibagirwe je atajikaza iri aweze kubisahaho nubwo yabikoze atarifanya sinzasubira ku byiza sitakumbuka tena hakanyuma sivire yesu yesu umwana w'intama mwana kondo ku cyanditswe byavuga mandiko nasema yohana igice cya mbere mefure yohana sura ya kwanza jean turi muri jean noneho ubutumwa bwiza bwa yohana abari njyema yohana igice cya mbere sura ya kwanza turahera ku murongo makumyabiri reka tujye kuri makumyabiri na karindwi ndetse makumyabiri na saa pardo zamuka haruguru ya kuri cumi na gatatu pardo hera kuri makumyabiri na karindwi ndetse makumyabiri na saa uwo ni we nsimbura kandi ntibikwiriye gupfundura udusubi tw'inkweto ze ibyo byabereye i betaniya hakurya ya yorodani aho yohana yabatirizaga makumyabiri n'icyenda rero bukeye bwabo abona yesu aza aho ari aravuga ati nguyu umwana w'intama w'imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi ukuraho icyo anayoboye azambi aho baravuga ngo ibyaha by'abari mu isi bari nasima zambi za mudiniya ndimo zambi za mudiniya nguyu umwana w'intama nguyu igitambo cyari gitegereje kuko kinagoje cyari gikenewe kuko kinazi imana yari yarateguye ngo ngo ritayarisha ni ukuvuga agakiza ni umurimo ikazi ukorwa n'ima ngo anafanye ni umurimo ukorwa karangi ikazi ni umurimo ukorwa ryari rifatika nyakati kandi ejo twari mu bintu byiza cyane turi kubona ibi tubizuri imana y'umugisha muri ibi byatsi nk'ubu aba ari kidogo kuko ubuhamya wagiriye ushuda ni byiza cyane ni byiza ejo urutare natwe twarabigiye jana mwamba na sisitemu ya karibiya purana ngo yavuze kujya rana amasema ibi yavuze ngo ruku bito ndetse usipige mwamba kubera iki biya nini ngo kurisuka rimwe ntibwo barangoja ntibarangira barangisha ngo kurisuka rimwe ntibwo barangoja barangoja urutare ngo kurisuka rimwe
sababu alipanda kichwa ile Branham alisaisha Mose nukuvuga nikusema imana na ugerege Mose Mose kwa Mungu akwambia Mose apige mwana aliambia jenda Mose alipiga mara mbili na tena kiasi cha kichwa mjumbe cha kiacha anakosa kuingia ndani ya ahadi ni chocha ile zama ilifanya ni chokosi ile kosa uko kutumu vile ndio kutumu uko kudadesha ila imani sio Mungu heshima na mikambia hiyo ndani yake alikuwa mpango bora wale bali ulikuwa mtoto wake bata ulikuwa mtoto Amara soye damu ya Yesu sobra kukura hicha Neza ondoa zambi yikoreye libeba yishizeo libeba yashe anakujwa yamena kwa ikijeja waga wakati mendeleka yishizeo libeba zambi ni utekereze kuri nini mwazie kusoma bwa nabwo ibyaha byawe zambi zako kuri Yesu zilenda tu Yesu umunsi wakizwa Zambi zako zikwenda kwa Yesu wakati umeokolewa. Sivile. Ti huko ni. Najua. Ni umenya. Najua. Usoma mchini. Naelewa. Yuko wewe. Oi. Uli mli wa bangu. Yuko ndani ya wewe. Yesu. Yesu. Amesulubishwa. Umenya ko. Unajua. Wewe mkati korokota. Wakati sulubishwa kwa kosa. Ni zambi zako. Zimebeba kusaha. Amosani. Zambi ya mwangika. Kuka mjibiga. Kira adupa. Juu ya makosa yako. Si arashe nukwawe fram ni yako fram ni chaachawe zambi zako niacha Yesu anasulubishwa ni chaachawe zambi zako ni chaba si za wengine agarikiza okovu ni kinu ni kitu cha kusukuma tumetendeka na Mungu imani kudaba na baba Mungu anapenda watoto wake kuburijo ibaha namna anapatia okovu ni mwelekeo ni kiwazo hiki angalia sasa tutakwenye kiwazo hiki tutakwenye anya matini wanatumia wa mazee wanatambia akasema Ndugu, na mimi nimeokolewa. Nanje darakishije. Na mimi nimeokolewa. Aliko. Lakini hakichacho kubesha chara nani kabisa. Zambi ya kudanganya imeshanishinda. Sijewe umuryango wacu wose. Lakini si mimi ni ndani ya jamaa yetu, sisi wote wako vile. Umuryango wacu ni kumeza. Jamaa yetu ni vile. Yako, ndabyeni. Wewe nakubali. Hakuacha. Wewe waokolewa. Wewe unabakisha. Wewe waokolewa. Tutuje mtakabibu. Na maana mnasema. Giri isensera no. Sachira nana. Nitafanya na. Kuandika jamaa akaandika matendo akaandika sheria kisha anawaambia mnanisikia mkomba kuliko mnapasha kutenda huki usiibe usisharaki usiuwe urufa unasikia ni ili ni jambe ni ya kwanza jaka ni ya pili jaka ni ya tatu watu hivi mmesikia mkomba kuyu unapasha dini kuliko unapasha kutenda usao kitendo dhaifu kama fanya utakufa Hago twebwe turabanya batini sisi yatoko watu wa mazeleko na mtoke turamwisesera abujaki agana lakale kelela nufera lians agana upya ni wapi sesera norisha alifuka agana upya nasema nini ndugu bii sesera norisha agana upya inasema hivi bila kuja mbo inasema jiza cha hilo rekatsule somya acha tupasome tena sumirani Ni mwa Hebrayo, wa Hebrania. Mwa Hebrayo unani. Wa Hebrania sura nani? Sango jima nani jiza chane. Ndara mungu ni zuri. Jiza chane, jiza chane. Sese nalolisha ya fuku kundi mwofre. Agano mupia ya sema namna ingine. Fuka ni wewe unya vinyomba wihula tule isha. Ni wewe msema ongo. Era kumurongo muna. Anzea mutari wa nani?
kuko yavuze bagahiti dore iminsi igiye kuza niko Uwiteka avuga ubwo nzasezerana isezerano rishya n'inzu ya Isirayeli n'inzu ya Yuda bidahwanye n'isezerano nasezeranye na ba sekuruza umunsi nabafataga ukuboko abakura mu gihugu cya Egiputa kuko batagumye mu isezerano ryanjye. Hallelujah.
amaraso damu namaraso y'umwana we damu mara kondo yatanzwe rimwe bisa bitewe mara moja tu ifwa purutu mara moja nicyo gituma yo sababu twa mutambi yanasaba kuhani kuhorwa hani yamenki sene eh sacrifice perpetuel kuhani ku gitambo zabihu gitambo zabihu gitambo rimwe tola mara moja pour toujours mara moja chikeza inatakasa nika tusuri mwa tusuri mwa ibrani tujimu chenye sura tisa awa ya urayo ok Abaheburayo igice cya kimwe Abaheburayo sura tisa cumi na rimwe kumi na moja twasomera cumi na rimwe Abaheburayo igice cya cyenda twasomera cumi na rimwe ariko Kristo amaze kuza ahinduka umutambyi mukuru w'ibyiza bizaza ngiyo anyura mu ihema rirushya rya rindi gukomera no gutungana rwose bitari rimwe n'intoki ngiyo cumi na kabiri ibyo ni ukuvuga ngo bitari ryo mu byaremye ngiyo cumi na kabiri kandi ntiyinjizwe ahera cyane n'amaraso y'ihene cyangwa n'ay'ibimasa ahubwo yahinjijwe rimwe Amen. Yeah.
Kuko yasutse ubugingo bwe akageza ku gupfa akemera gupfa
akabaranwa n'abagome ariko ubwe yikize ibyaha bya benshi iyo irango Lakini mimi sioni wengine. Kile ndio ni vya. Mimi naona zambi zangu. Yikoreye. Alibeba. Icha. Zambi zangu. Huyu mwanadamu. Ah, mwana kondoo. Ukurao. Anayeondoa. Yikoreye. Anabeba. Utwara. Anachukua. Bale meki cha. Anakutia zambi juu. Akazamu kabusa. Anapanda kumsalaba. Ajeze kumsalaba. Alikofika kumsalaba. Imana yabaye satisfied. Mungu alitosheka. Akasema ule mwenye zambi na muua. Shofeli ya huyu kwa shofeli ya kufa pale kwa Golgotha. Amen. Tini. Ni kweli. Ya huyu. Anguka pale kwa Golgotha. Jia zambi zake. Imana. Mungu. Imanese. Akafurahi. Imana nako ile kajisikia wamefika. Mungu. Azubaisha jia zambi. Icho kitu wa mitole mjiku za. Ndio sababu mfanya angalisho kuhusu zambi. Uko licha mungu. Anayetenda zambi anapasha kuadhibiwa. Ukikora hano mwisi. Ukifanya hapa mdunia. Uhadira hangao. Mungu atakuadhibu hapa hapa. Uhadira hangao. Atakuadhibu hapa. Hanyuma. Wapi jambo jayo. Ukichukia neno lake. Uitu bravo. Ukunamkosea. Uzasanga. Ikirego mwisu. Utakutana staki mbinguni. Ikihe. Asasa kuchuru mwisu. Wakati atakuja kuhukumu. Aliwa mina wa marika. Atakuwa pamoja na marika. Hika kuhemeye. Atakuja kiti nyeupe. Ndugu. Dosi yako itakuja. Donc nous kuvuga ngo ni kusema abatara bavari bibisha. Wenye kusamehewa zambi. Ibyaha byabo bazabisangira imbere y'intebe y'urubanza. Zambi za watazikuta mbele ya kiti cha hukumu. Sisi tunaweza kutudanganya. Ni nani yeye mwenye matini bakora? Ni sio mzee mwanafanya. Akamenya ko anachua kuomba kwemera kwa kama mchungaji anapasha kukubali kama yeye ni Kristo. Kwemera kwa pastor akundi hivi. Juu mchungaji anapenda hii. Nicho zako. Tafanya hii. Kwemera kwa yangu hiki. Ndio anachukia hii. Ninakusaje. Sitafanya hii. Sasa shuti. Nitakuwa rafiki yake. Hanyuma. Baada pale. Unewe yeye. Pale kiti nyeupe ya hukumu. Donc sawa. Uangalie ni shambu chambua unapambana na neno la Mungu. Mchungaji wako hamtakuwa pamoja. Donc ikiwa zoni. Shida ni hii. Ama nabima watoto wangu ama kuriye wako ndani ya Yesu ni shuru tarani niko na tena kama cha Mungu nikumbuka nikusema hiki wakati ni sema ni kwa kesema ni yaona kichaa aliona sana Mungu zangu za wale wote jeni mtungi shima ndio kwa kuwa giza tu yake ni kwa ya nini anga kwenye menia akasema akasema Mungu kama unisaidie ndio mshoko ingewezekana kikombe si kikombe kinipitie usinitie zambi hizi anakuja tena akasema lakini Dio kimeneleta hiki. Daktari. Ninakubali. Ikorgota. Golgota. Msala. Alibeba msala. Akubikwa. Akapigwa. Akachukua mbasu. Akachijambi za. Akapigwa. Daktari lama. Ashu. Akapiga mguu. Ya zina ka. Alikufa juu. Ya chawa na. Ya zambi za watoto wa Mungu. Hamgani chawa chawa na wageni. Si zambi za watoto wa Kaini. Ni chawa gani? Zambi za watoto wa Kaini. Halikiwa tegerejo mwili. Kuna kenye kinaongojea ni ndani ya moto. Ndio sababu watu watawachilia. Kususi igikombe, igikombe chao. Wajaze kikombe chao. Bangomba kosi kikombe. Wanapasha kijaza. Ijaa jambo. Zambi za kwa. Bila enregistre. Zinaandikwa. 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 Umeona ulima. Toto Mungu. Dosie yeye. Dosie yake. Ibila. Na yeye. Neno moto. Pale Golgotha. Ibiye. Wakati unachoma. Hali inyumbu. Uko faida. Ni wao wafuga ngo. Ndio kwa anasema. Donc wali arafuga. Wala anasema. Juu. Haruko arafuga ngo. Et le Brésil de l'Éternel prospérera. Ensemble. Eh. Nous kuvuga. Ni kusema. Na kwa kuru ni. Atafanya kazi nusu. Huko. Juu. Yeye mshenja. Alikubali kupigwa. Akatamu kwa kwa. Katozi wake. Kama zalaki. Akikorela. Akabeba. Nanone natena lo plaisir de l'éternel ibishini yeye binafurahisha Mungu nukuvuga na pepo sema ukamilifu nukuvuga kweli sema utakaso usuye kamilifu eh satani najiri soni shetani anayuka kuza kujaliza kutuingiza mo la grace kwani anataka kutuingiza ndani grace fini tangira
wakanza koko wagushije benshi kweli wameamsha wengi ariko lakini ntabwo dushobora kwemera bene ibyo hatuwezi kubana mambo ya bibiri ibyo bitukamera kuvuga ngo andiko nasema baba wanjye bari muri we wenye ako ndani yake nuko kwa wokovu agakiza wokovu ari urutare kwa mwamba agakiza wokovu ni urutare ni mwamba mimi najificha ndani si lazima maandiko ndani ya Zaburi agakiza wokovu ni iliko ya mchamchama tunachota ndani maandiko mnajua Yesaya 12 mstari wa tatu agakiza wokovu ni ngao na tukiingia Dawidi angeweza kuanza kuimba akafurahi akasema Mungu wa wokovu wangu ilifanya wokovu kwa Dawidi siku na pasha mpano kufa mlambo anavijua anaimba wokovu wake anafurahia wokovu wake anaona faida za wokovu wake faida ya wokovu ni sawa hii et le plaisir de l'Éternel prospérera en sa main. Amen. Sa main, il y a une. Si vous avez un homme, vous avez un homme. Vous avez un homme. Vous avez un homme. Vous avez un homme. Vous avez un Ni imana ni mungu ni ikigwa mana cyawe ni nyungu ya Pawulo
utembagaze nyingi z'amabuye bubatse ngiyo ibicaniro cyabo yakomeza ikomoka ngiyo komeza mu fe kandi muzakorera uwiteka imana yanyu nayo izahumugisha umutsima wawe n'amazi yawe kwa amazi kandi nzakura indwara hagati muri mwe ngiyo mu gihugu cyawe nawe uzavanamo inda nawe uzagumbaha umubare w'iminsi yawe nzawusoza udakenyutse zohereza igitinyiro cyanjye kikugiye imbere yawe nirukana abantu uzageramo bose mama babisha baguha ibitugu nzohereza amavuba kujya imbere yirukana abahivi n'abanyakanani n'abaheti imbere yawe mana yacu weseyeri natwebwe ngwino wirukana abahevi bo muri Laodikiya ngwino udukize abanyakanani ngwino ujya imbere y'ubwoko bwawe ohereza amavubi ohereza amavubi taba ubwoko bwawe fata abana bawe koko ubaha ibikenewe bambuka imyenda yera barimo icyo bibahagije rambura ukuboko kwawe baha umugisha rinda igihugu wabahaye senyeri tugirire neza turanezerewe cyane uno munsi iki cyumweru turaryohewe n'ijambo ryawe fata ibyanditswe byera ubihimbere izima muri twebwe fata mwami imbaraga z'umwuka wawe zisuke ku bana bawe tsindisha ubwoko bwawe duhe kunywa amazi aturuka y'ikorokota duhe kunywa kuri ayo maraso yavuye mu rubavu ajye muri twebwe waratubwiye uti utarya umubiri wanjye anywa amaraso yanjye ntabwo azagira ubugingo niyo abana bawe mwana uyu munsi usike itorero ryawe usike ijambo ryawe usige umukozi wawe ngwino rero utugirire neza ngwino utugirire ubuntu ngwino wigaragaze hagati yacu kuko tubisabye mu izina rya Yesu Kristo Imana yacu ihabwe ubuhungiro n'ubuyobozi nanjye iyo nanjye gutekereza ku byagakiza bimiti hanze azi yakuzwa ko n'ubuntu imana neema ngo yupati numva mfite ishimwe ndetse na shukurani ndetse na furaha mpita nibuka mpavuga ati mwana mpita nakumbuka nasema ko wenda maze kundiza na mimi nafashe nilikamata upande wako kandi nemeye kujya ku ruhande tena nilikamata kwenda kwa upande wako nemeye kutukwa nilikubali kutukaniwa kwa mazina yose kubali kuitwa majina yote nemeye ibitutsi vya kubali kwa kutukana watenda maovu kugize na tena kwa ajili ya jina lako kuko wanyishije na mimi ni wako hapa mjiza cha ni vizuri ugo turahindura umutwe w'ijambo tutageuza kichwa neno ntabwo twagira ngo itorero ry'imana kane atuweze gusema kanisa la mungu twari sehemu ya tatu tulikuwa na sehemu ya tatu hanyuma shaka yuko noneho turafata itorero ry'imana kamata kanisa la Mungu tugiye gufata gatatu yari position sehemu ya tatu ilikuwa ni msimamo jagaro msimamo tuvuga itorero ry'Imana sema kanisa la Mungu ni jambo ry'Imana na neno la Mungu ni yari gatatu ilikuwa ya tatu kane yayi shaka ku bintu bihinduka gato natama mbadiriko tujya ku
ni kanisa la Mungu n'umwuka wera na Roho Mtakatifu ukuvuga turafata umwuka wera sema Roho Mtakatifu ni torero jima na kanisa la Mungu sio fe to turabyandika gutyo andika ivuga gutwa bivuga neza gutyo umwuka l'esprit le saint esprit et la sainte n'umwuka wera n'umwuka wera torero ehi umwuka wera umwuka wera ni umutungo Roho Mtakatifu chaque fois tujya muri bibiri atatu ngenda nene kenshi mara nyingi tukio cha bantu unaka hiki nacho tunapotea nacho tunapotea ukuvuga hari benshi usema bamenye kwisha ho kiwa na kile wengi wanataka kama neno la Mungu lazima kan kokora kile tena kweli ni lazima sababu jima na nitawaliza neno la Mungu kama ipatikane hiyo ndio chemchemu nilicho tatu ndio mwanzo nilicho Dieu n'a pas. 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 Dieu n'a Je vais vous dire,
atuna maseki moja.
Ok. Birashoboka ko ibi waba warabyigishijwe. Inawezekana ya kuwa imeweza kufundishwa haya. Hari ikibazo. Kwa shida. Hari ikirego. Uko stati. Hari ugukekeranya. Uko mashaka. Abantu bagira. Watu wanakuwa na mashaka. Nasema lakini na mimi niko mtoto wa Mungu. Ikituma nemera itorero ry'Imurambi. Sababu sikubali kanisa la Murambi. Kubera ko nta rukundo bagira. Ijo hamuna upendo. Ndiri shoko kabi iba itanze. Kama ni kanisa la Murambi. Kama mko ndani na Baba. Watoto wa Mungu. Mtima wako. Moyo wako. Uba wewe. Kanya wewe. Dio ni kweli urukundo bakunda bemise upendo wanapenda ndugu zao nabo ruturuka ku matege ku bahabwa na baba haitokane na sheria wanapewa ngira tujani tukabivu si vile maandiko nasema tukabira muga ngo maandiko nasema mukandi tena huku ndimana anayependa Mungu akunda anapenda ni chatawe na kiliozaliwa na Mungu toko kunaona ni mwana anapenda mtoto Mungu ijo ni ngaruka ile ni kanisa hili tore roho kama kanisa hili kama neno la Mungu mkawele angotaka kuonga roho mtakatifu angepasha kuwa pale icho yote ni kenya alikuja kufanya feti cha mbele ni chini ya kwanza ni nukufuga nikusema imani ya kiisra nyuma kwa somo baada kuwatosha bibilwa abaso binamila yametoka itoro cha sote kanisa cha filo bro nitoka mbroni feti imani ya mjuru wa mimi nikomba anapasha muko kama kanisa alisema moderation na kutumia malaika wangu malaika wangu moderation na tuma kwa malaika na ukalima sapi hapo si mosa aliambia Mungu atume malaika na ukalima sawa na kwa mchenzi si mosa anaomba kama ni lazima na ukalima sawa na kiliba si mosa aliona shida imani kayo Mungu yepe kani siko hali hiyo na kwa nataka kama kuko shida moderation na tuma malaika wangu msesera kubishani na gano upya yesa shekuli Yesu alipokuja, acha kujisezeranulisha. Alikuwa anafanya agano mpya na taifa lake. Yana mabkie. Ndugu aliwaambia, "Kila leo roje." Akamwambia, "Mimi nacho na wamari." Siwezi kufanya kitu. Mimi nakwiriye uko jewe njenda. Inaomba mimi niende. Zoheza nitatuma undi mfanye msaidizi. Zoheza nitatuma malaika wangu. Zoheza nitatuma malaika wangu mbele. Malaika wangu mbele. Kama sasa jambo vile mose viendika. Mimi na msezeranu vile nakagamu tena. Kusema malaika. Asa ashefu kweli. Anakuja kufanya hivi. Ndio msi tunafuata kiche chama. Leo tutakamata sehemu ya kwanza. Shaka tunafuata agache kamili. Na donc bavuze ngo no hereje malaika sema natuma malaika wangu nibyo fi bavuze ngo hereje bavuze ngo hereje bavuze ngo no hereje iki ntabwo ari ikibazo sima turafatanye point numero 1 turavuga ngo umurimo we samission sinzwe umuraje ibyo ashinzwe umurimo sema kazi akota kufanya Thank you.
kwela likunja ikwela ni ukamugira kama una naye ufitibya uko na shida ufitibibazo uko na shida umurimo kazi umuka yaje gukora ariko ja kufanya isezerano lisha na nagana mu niwe yakoraga icyambere ya kwanza cyane gihe gasto cyane gihe hari mu season ya kiri protege ok icya kabiri gite nukuvuga kusema yaje ari kuja ufanya vitu bili numurimo usoma ni kazi na ileo wameja kwa kwa unaweza kujua kwa kutendeke unaweza kama kutendeke kiyo ni kweli hey yaje alikuja kumarika malinda mzina mjiani kujera umazalishi baka wakata mjua kwa maliza kujera baka nini yaje kumarika mzina yosa Kujira mtu Baka watakia mwinchi Jiyo Tunamuja ya Tunakubali Do Arabuna ngo Anasema Exode 23 Arabuna Pour te garder Dans ton chemin kubarinda inzira yose kamunjia turoshome munjia dit amen et pour t'amener au lieu que je t'ai préparé kunyagwa kugeze ama nagutegura no kukuyobora na kukuongoza so muri point numero 1 sheria ya kwanza sambusho ni kazi ani bintu bibi uko ndani bintu bibi Icha mbere ya kwanza turegere petit point tukagire kutya tuvuge tuti ku kurinda Munzira jamu. Mwanja sija kwenda mbinguni. Tufti asihansi. Hakuna mwanja sisi. Eh? Ichi chumu kaya je kukora. Ni kazi na kufanya mkanisa. Kola swa gati mukani torero. Ushirika kakati ya roho na kanisa. Nukuvuga turafata. Nukusema. Nisi kwa zombi. Zishiria mbili. Umurimo. Ya je kukora. Kazi kuja kufanya. Hanyuma ni jitone. Kisha ni shurtishu. Yanga ni shere demuri yavuna. Nibyo ibyo kwitondera. Ibyo kwitondera niyo bafanya galisho. Izaba kweli ni rudi. Ndako shere bi. Ndako tuzapinjira mu. Azu tayengera leo. Ibyo itondera. Mambo angalisho. Hanyuma hari kibazo. Kwa shida. Kukurinda mu nzira Linanjiani. Depuis, aravuga kukuyobora. Tamene kukuzana. Uwe uke. Ye peke. Aka kujeza. Ata kufiki. Awa ya kute. Fasi kwenye mekutayarishia. Imani tufashe Mungu watusaidie
Chaka tuje ku kintu kitwa itoro na tatu kamate kanisa. Hano muri Kigali hari amatoro y'abamenshi. Aba Kigali kuko makanisa menshi. Menshi cyane, menshi cyane. Kanisa menshi. Menshi cyane. Kanisa menshi. So ni gici twebwe kizadutandukanya n'andi mahanga. Tofauti yetu katikati na mataifa. Kigali. Mose yabaza kitu. Mose alipana swali. Ni mukuva 33. Kutoka 33. Anavuga tu. Nami. Anasema Bwana. Fre chani. Ilikuwa ni swali. Ilikuwa mrambo alitoa. Kama mrambo ni kanisa. Hayo akawara majive. Bali kukua divatizi. Hayo akawara mapate kwa. Hapa kukua mapate kwa. Ile kwa akawara majeho. Chini kukua jeho. Ah akawara mapate kwa. Hapa chini kwa mapate kwa. Hayo akawara apostol. Bali kukua apostol. Hija akawa ibindi sisi. Bele kia jofu pengine sijui. Fre. Kichi. Dugu. Chiza tuta. Kajera ni mama. Usawati ya tuna wengi. Kiewe. Kiewe. Shaka kukia mbisi. Mimi nataenda mbinguni. Kiewe mbisi. Zote zinafika mbinguni. Hapana si kweli. Kaukali mbinzi na zote. Njia zote. Kiyoto mbali mumzira. Kama wako mjia. Tugekutana. Jeti mumzira. Mimi kama kwa mjia. Kwate kote na wali mumzira. Kwate kote na iki kwa mjia. Ni lazima tutakutana. Kuko tuwa tuli mumziri. Juu tunakwa mjia moja. Tunakunda mbini. Tunapenda mambo. Tunakia hapa. Tunaenda fasi na wali. Tunakunda mbuli. Kuna fasi takutania. Frena butudu. Dugu hatuweze kutana. Tudahura sababu tuwezi kutana. Tudahura kama tuwezi kutana hakubagano kuba jituma tuta kungepasha kuwa na tofauti yenye tunachana bila mtatu na gata makuta tunataka so refe kuva kutoka kuva bila mtatu na gata tu Ok, tu as dit ça pour le moment, ou tu es une gâte. Tu as souvent fait la communauté. Donc, on y va nous dire, on dit chaque coup, il y a qui est dans le yawe, on dit un bon béni. On nous conduit ça au coup de Ugandi, Zadiana Nawe. Dio! Et je te donnerai du repos. Ma face ira avec toi. Dio, Zadiana Nawe. Bibi, t'es de bonne année. Où Zadiana Nawe? T'es de bonne année. Tu Zadiana. T'es de bonne année. Et je ne sais pas. Oh, il est de bonne année. Il est de bonne année. Mose aramubwira ati ugawe nutajyana natwe ntudukure ino 15 ikizamenyekanya yuko gihe n'ubwoko bwawe twakugiriye umugisha n'iki si ukujyana natwe bigatuma gihe n'ubwoko bwawe tutandukanywa n'amahanga yose yo mu isi amen amen ça sera quoi Imana na baba Mungu amjue. Imana na baba Mungu
Si, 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 si
umutekano mupya muri pake ndani ya Yesu ahari ya David ya bale ndio tusomea wacha tusomee amasara giye no ndi ata masanga mu tuza kubirangiza atweze imaniza turaje muri Zaburi akamata Zaburi ijana na gatano ya natano aho David yari yatusomeye kwenye David yabisoma Ijana na gatanu David, pardon. Donc, Nietzsche,
Joy akamenya. Joy anajua. Akavuga ati anasema kuri Jacobs. Kwa kweli. Dimbole. Mimi ni mbole. Yijisho. Na jicho. Jima. Na Mungu. Ah, fe, sindi lukuguru. Ndugu, si kwa tambu. Sindi kirei. Si kwa tambu. Kwa jatsita. Vidole naweza kwazi. Lakini mbole. Lakini mbole na jicho. Kiri. Isi na limbo. Arabu na mbole. Nasema sasa. Uko mbo. Ile kai. Ima mpaso. Bada kwa tosha. Ima mpaso. Fatima 26. Eh, era kuna pia na kani kufi. Anzia 27. Inama zanje zumbishwi janji. Ndiyo. Nanje mbazizi. Ndiyo. Kandi ziramuri. Kandi ziramuri chila. Icho chivazo na kufi. Ile shida misina nayo. Eh, kani masena kabukuri chila. Nasema, sasa kama kufati. Fe, muri buka Abraham. Unakumbuka Abraham. Atumye. Eh, se. Wakati atumeleze. Kuja kushaka umugore umuhungu. Kwenda kuchumbia kijana wake. Ama gambo yake. Maneno alisema. Yarabukiye. Alimambia. Jena kushaka. Bibi Jeni. Bibi Arusi. Ndana wa Filistia. Ndashaka. Bibi napenda. Mjeni. Bibi Arusi. Mwuruko. Mwenye atatokea. Mnyumba ya Mungu. Aramubwira turagenda rero. Akasema utaenda. Umufate. Utamkamata. Umusore mu rugo rwawe. Utamutosha nyumbani kwawe. Atumuzane hano. Utamuleta. Fe yarabajije ikibazo. Ndugu alimuswali. Aravuga ati akasema yanga kuza. Sasa kama hapendi kukuja. Nalo no. Na hapa. Eh. Mukiganza cyane. Niko na mikono ni mwangu. Kama bakoraho. Bari bana bakusa. Ni mbone. Ni mshoja. Ndaje tolapo. Agano la kale inakutana na agano mpya. Imana ni toro ro jalo. Mungu ni toro ja. Kanisa la Mungu. Umuka ya Mungu kwa kuwara. Ungepasha kwa hapa ndio. Ile rindi. Amen. Ni urindi. Ah. Yana chumba kondo. Tokel pasti. Simu chungaji. Amen. Amen. Uko na rindi na mazee. Isa na chumba kondo zake. Kwa kumi samahani. Anasema alipiga mataifa. Amen. Ngonda mira. Nikapiga ndio tushe Kuka musi shamba mama. Wana jana mla kama musi kama mafuta. Kama kama mafuta. Mukara ali. Roi kopa. Ali ni tora ba. Kanisa. Ni tora ba niyo ba. Kanisa ni mkuu. Kwa nini? Kwa sababu ni mana. Kwa sababu ali. Mungu iko. Tuko na kuki na mbo. Ni kwa jili. Irinde. Alinde. Dio. Ni kweli. Ila yomora. Anaongoza. Alinda. Alinda. Ili dawa na mimi. Ndio toto Mungu. Nukupuka na huko ba kutukura. Nikusema kwa nina pasha tugusa. Tukua fio kusiwa. Na huko ba kutukura. Nakuna meza kutugusa. Niko ya vunga. Vila nisema. Asema niko pamoja nanyi. Musio kope. Musianga kimoyo. Mutakuwa kitu. Na huza bakura. Nakuna mnya tagusa. Fre, umuka na azalema. Lugu roa kikuji. Chime muhiva mzo. Moja nani ashida. Ugo. Woga. Ugoba. Woga. Tinyakoba kwichi. Unaogopa kama unaweza kukua. Chango se kubi ibyawe byono. Unaogopa mali yako inaweza ribika. Chango se umuryango wa ugucha. Au jamaa inaweza kukutenga. Chango se kazi kwa kwiru. Au kazi inaweza kufukuza. Ukazi wa kwiru kanye kukaruka ndivyo. Kazi kufukuza lakini upate usimamile. Chima so chini. Jita ni wapi? Nyoko akwaz. Mama yako akuchukia. Ijambi tukabila kugambo. Mali kuna sema. Sina za nyama horo mwizi. Ibi sikuleta mali kuchukia. Nilikuja kuwakilisha. Mbore mbore. Mwanamke na mtu. Ni jambi tuwe. Maniche. Maniko maniche. Jero. Mimi. Kujia kujira. Ile nifiki fashia. Kujia kujia. Kujia kujia. Bravo balindo. Kujia kujia. Na mbore kuona. Ningepasha ona. Iba hali itu.
Je suis un peu plus de temps.
Donc, alors, vous gagnez.
na mwenye alisema avuga ati mwuka yagiye mu giti asema roho alishaenda ndani ya miti mwuka yasaje akakuringa bati yagiye mu Emmanuel wabivugaga Emmanuel alikuwa anasema vile mwuka akanasema roho alishaenda ndani ya miti na ugari mwuka na ugari ndugu roho akwenda ndani ya miti umuka sakwisha burjima roho anashuka juu ya neno lake ahubwo wagomba kukuona lakini ungepasha ona ni nje wako herifu ni nani alitumwa kwa mimi tega matu sikii tuko ndavuka ngo maandiko nasema baramubaza wakamuliza twakorera imana gute twakoze tubikia mtu ukore kitu gani ili tuweze kubikia mtu Yesu anamwambia ngo Yesu anamwambia ukore imana tumikia Mungu kwa kuamini uone kutumia wewe mtoya mwenye kutuma amen itorero uko litangira kanisa gisinanza itorero lituruka mukirini hakuna kanisa inashuka hewani itorero se un peuple qui est sorti kanisa ni watu wenye kutoka ni watu walitoka ndipo kwa sura wanapasha kwa mtu mmoja Mungu anakamaa atosha taifa lake habga tuma babili batatu bane wazani akaba hatume wawili ama watatu ili walete mifurugano ile si kweli tokera habga tuma ni kora Mungu atumike vile ile ndio kutumia Mungu akikutuma wanaume kama herza ni wao tuma kwako kausha unapita pembeni nzi lazima na njia za Mungu hivi ndio waje wote kulinda hiyo tunaweza kuingia ndani kutangatanga kulinda kutangatanga Nukufuga Nikusema Iyo mama se kusoka Wakisha toka Ya mana ya tunye wahu Ule munga tuma Ya mana wakisha Bila munga tuma Ale sora Anatosha na neno lake Kila mana wanasema hivi Tujie muri nombre se Ndugu tukikamata esabu kumina sita Chumi na gatani Kumina sita Uko vadatani wafu Vile vadatani walisema Niko na mabari wa linda jira wafu Nani vile awana tangatama wanasema vile Woto na masemi moja Wanasema taifa la Mungu yao ni watakatifu zambot kwa jizi neno tuliamini aliko lakini tunaona Mose aleje anazidi fleri mwana aliyakuwa Mose Mungu atuma Mose na uzira ya kachiza hakuna njia ya kutembea na tabu nje ya kutembea na kutembea na Mose Mose alituma Mose na aliyenena alituma na yicho bebelele kuyo nikupotea hakuna ingine uo imana koheje mwenye Mungu alituma kwako ukomba kumuona unapasha kuona ngira kuvisha mojima ili utine neno la Mungu ukufungira dia za mojima ukitine neno la Mungu hiyo ujuvia muri batatu wa ukitimo kwa watatu mwai kitore rono leo ile kinaza kanisa imani intiza Mungu anapita na shuka katikati yenu isha kati ya Mungu akishuka katikati yenu mpaka sasa mabishano yanakwisha mabishano yanakwisha kwa sio agati itorero ushirika wa kanisa numuka wera na roho mtakatifu itorero tanumuka wera kanisa na roho mtakatifu hiyo si kanisa la Mungu mimi sikubali sikubali maana unasema ngo ndoeleza malaika wangu atuma malaika wangu aba yore atawaongoza kwa mlicho juu fika mwinchi Eske Mungu kalikuwa gombaga Mungu? Je, na roho ipasha fanya hivi? Yohana 14. Tunajiza anga shaka tu. Yohana 14. 14 14. 14 14. Yohana 10 na kale. Yohana sura 14. Hera kuri 10 na kane fe umanuke ushika kuri 10 na kane hadi 17 nimugira icyo musaba cyose mu izina ryanjye nzagikora nimuhunda muzitondera amategeko yanjye nanjye nzasaba data nawe azaba undi mufasha wo kubana namwe ibihe byose giro umwuka we roho mtakatifu amaza kwibye kuja kwenu abandi Matthieu 28
Matayo makumi na nane. Murongo makumi ya bili. Mstari makumi mbili. Anavuka kucha. Anasema hivi. Tore, jikumi na ombe. Kwa pamoja nani. Ilisi yose. Siku zote. Kuche. Ilile zose. Nyakati zote. Mpaka siku ya mwisho. Komeza chumi na kani mkufi. Kumi na saba. Niwe mwuka ukuri. Nibishoka kabisi wa muhabwa. Kuko batamurora kandi batamuzi. Ariko mwebweho muramuzi kukabana nami kandi azaba muri mwe. Ariko agomba kuba muri ike. Nafasha kuba ndani yangu. Kandi akabana nami. Nina naishi mu mwanasi. Aba muri ike. Anaishi ndani mwangu. Akaba no mwitore. Anaishi ndani ya kanisa. Ari hagati. Tuko katikati. Akaba muri ike. Anakuwa ndani yangu. Nawe akuwa muri wewe. Nawe angepasha kuwa ndani yangu. Anakuwa katikati yetu. Akisa wagwai. Akiponya wagonjwa. Akijibu maswali. Ama si yeshani. Akijibu maombi ya watakatifu. Yesu awabariki. Yesu awabariki. Tunasema. Tutaomba. Tujie kusenga. Tutaomba. Tujie kusenga. Omba. Hali ni. Nifuza kwa kwa mungu kama si yesho. Kama kuku mwenye napenda kumukumbuke maombi. Hali ni. Ushake kwa kwa msingi. Mwenye napenda kumombe. Anamani kafu. Kuku kuku. Tanyosha mkono wake. Anasiu kuku yeshu. Ya mkono juu. Avugati mnimu kema wasi. Sibi mnikumbuke ndani ya maombi. Ndashaka. Nanji ndashaka uchoku zina ya uri. Na mimi na wenda kupita mtu ya. Ndashaka kukukulikira. Wenda kukufa. Shaka kujenda na na. Atakutembea kumoja na. Mwana nikafu. Tanyosha mkono wako. Mwana imani yao. Tabia mungu wako. Yubiruti. Mwambieti. Napendo nshika mkono. Mgeze kwa mtu wako. Ngiweze kuwa chombo cha. Napenda nifikishe. Venye umeahidi.